Yesu asifiwe. Amen. Neno la kutuongoza ibada ya wakati huu inatoka kutoka kitabu cha Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:19 inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru, twakuinua kwa wema na fadhili zako. Tumeona ukiwa Mungu mwema, umekuwa Mungu mtakatifu katika maisha yetu. Twakushukuru, twakuinua hata kwa wakati huu umetuleta katika nyumba lako ili tukusifu na tukuabudu na tukutukuze katika jina la Yesu. Tuomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika ibada hii. Na ni katika jina la Yesu tuomba na hata tumeshukuru. Amen. Wanasifa. Bwana yasifa sifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tushangilie Bwana Yesu, kwa maana this is another day that the Lord has made, and we have a reason to rejoice and to be glad in him. Bwana Yesu asifiwe. Let's join our hands as we worship our Lord. Ainuliwe Bwana wa mambo ana, ainuliwe ametenda mema. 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 Amen.
Haleluya. Tunakuja mbele zako Bwana. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Hakuna hata kitu. Tunakuja mbele zako Bwana. Pokea sifa na utukufu. Naja mbele zako Bwana. Naja mbele zako Mungu wetu. Haleluya. We worship you Jesus. We give you praise, O Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. We give him praise. There is none like you, Lord. Hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, usikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Asikia anajibu. Tunapomba asikia ombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Usikiae maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, sikiae maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, sikiae maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Tuimbe sisi wote. Yupo Mungu mbinguni, sikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Haleluya, mwinulie mikono siku ya leo. Tunapoomba, ye usikia maombi yetu. Tunaye Mungu mbinguni anayetusikia. Hata wakati huu tumekusanyika katika ukumbi huu. Anayasikia maombi yetu. Anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa kama wewe. Kwa maana yeye ni Mungu wetu. Oh, pokea sifa Bwana. Pokea sifa. Tunasema Bwana upokee sifa. Sikia maombi yetu, sikia maombi yetu Bwana. Hallelujah. Hallelujah, yes. Oh, we give you praise. Tunakuja mbele zako Bwana. Hallelujah. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja, naja, naja mbele zako.
nikiwa nazo heshima zote ninakili, ninakili yale uyatendayo. Yesu Kristo, twaja mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo Jehova. Twaliinua jina lako mfalme wa falme, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye haufananishi Jehova. Wewe ni Mungu ambaye hauliganishi Jehova, my God and my Father. Sifa zako na utukufu wako Jehova tumeuona. Tumeuona ukita malaki katika kila hali ya maisha yetu Jehova. Tumekuona ukiwa mwaminifu na umekuwa pamoja nasi katika kila hali Jehova. Tunaliinua jina lako mfalme wa falme Jehova. Kwa kweli wewe ni Simba wa Yuda Jehova. Kwa kweli wewe ni mpasua wa bahari Jehova. Tunaliabudu jina lako tukirihimidi asubuhi ya leo Jehova. Kwa hakika wema wako na fadhili zako zimetutosha Jehova. Tukuliganishe na nini Baba, na kumbe wewe hauliganishwi. Tukufananisha na nini Mungu wetu, na kumbe wewe haufananishi Jehova. Umejaa utukufu na neema, na ndio maana asubuhi ya leo Jehova tunaliabudu jina lako tukikuita Ebeneza. Tunakuita Jehova Jire, tunakuita Jehova Nisi, tunakuita Jehova Shama, kwa sababu tumekuona ukiwa pamoja. Tunakuabudu Aldanai, kwa maana unastahili na unastahili sifa kutoka mioyoni mwetu Jehova. Twaje mbele zako asubuhi ya leo Jehova Baba, tukitubu dhambi na makosa Jehova. Tunajua kwamba hatustahili mbele zako Jehova. Tumekuasi kwa njia nyingi Jehova, mawazo yetu tumewaza Jehova, miguu yetu imekanyaga, mikono yetu imeshika Jehova. Kwa kweli hatustahili mbele zako Jehova, my God. Tumefanya mambo maovu mbele zako Jehova. Tazama Mungu wetu, tumekuasi wewe Mungu wetu Jehova, ambaye ndio chemichemi ya maji ya uzima Jehova. Tazama Mungu wetu, tumejishibia mabirika Jehova mabaya yana mayavujaa maji ambayo hayawezi weka maji kwa muda mrefu. Tunaomba Mungu wetu ukatusamehe kwa hayo yote. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako Jehova Baba zikawa juu yetu, nayo neema yako Jehova ikaweza kututosha Jehova, my God and my Father. Tunakuomba na tunakusifu kwa sababu ya taifa letu Jehova. Kwa kweli Mungu wa biguni u katika kiti cha enzi Jehova. Yale yote ambayo yanaelekea katika taifa letu Jehova, kwa kweli unayajua. Na kwa sababu wewe ni Mungu muweza Jehova, tunalikabidhi taifa letu mikononi mwako. Tunakabidhi uongozi wa taifa letu mikononi mwako Jehova. My God and my Father, tunakuja kinyume Jehova na nguvu zote za mwovu shetani ambazo zimeinuka katika taifa letu Jehova. We want to
rise against the spirit of corruption in our nation, Jehovah. Our God, we want to rise against the spirit of tribalism and nepotism in our nation, Jehovah God. My God and my Father, tunaomba ya kwamba ukatamalaki. May you reign in our nation, Jehovah, my God. Wewe ambaye ni Mungu muweza, Jehovah. Wewe ambaye hakuna jambo ambalo huwezi. Tunaalika uwepo wako katika taifa letu, Jehovah. Mungu wetu na baba yetu, tunakumbuka kanisa lako, Jehovah. Tunawapeana watumishi wako mikononi mwako. Hata wakati kama huu, Jehovah. Tunaomba neema yako, Jehovah, ikawatoshe. Ikawatoshe katika kila hali, Jehovah. Ukawaongoze, Jehovah, baba. Hata wanapopanga mipango yote ya kanisa, Jehovah. Tunawapeana mikononi mwako kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Jehovah, tunawakumbuka wale ambao ni wagonjwa, Jehovah. Wewe ni Jehovah Rafa, mponyaji wetu. You sent your word, Jehovah God, so as you can heal our diseases, Father. We want to declare healing, Jehovah God, upon them who are sick, Jehovah. Walio lazwa vitadani vya hospitalini, walio manyubani, Jehovah. Hata katili yetu, my God and my Father. Wale abo miliayo, Jehovah, Baba. Iko na matatizo yote, Baba. Tunawakabidhi mikononi mwako. Kwa hakika we ni Mungu muweza, Jehovah. Tunaomba uwekupo wako, Jehovah. Ukamiminike juu yao, Jehovah. Ukawape uponyaji, Jehovah. Tunazikubuka familia mikononi mwako. My God and my Father, Jehovah. Tunaomba amani yako, Jehovah, katika familia, Jehovah, my God. Tunaomba amani kati ya waume na wake. Tunaomba amani, Jehovah, kati ya watoto na wazazi wao, Jehovah. Hata watoto wetu, my God and my Father, tunawaleta mikononi mwako, my God and my Father. Wakati kama huu, Jehovah, bao hawako mashioni, Jehovah. Hata wengine, Jehovah, my God Almighty, tunawapeana wote mikononi mwako. Wale ambao wako vio vikuu, Jehovah, wale ambao wako masekondari, Jehovah, wale ambao wako katika shule za msingi, Jehovah, hata wale ambao ni wadogo sana. Mungu wetu, tunaomba neema yako ikawatoshe, Jehovah. Wazigire na damu ya Yesu Kristo. Hata wakati kama huu, Jehovah, baba, kuna mambo mengi ambayo yamewazingira. Mungu wetu na baba wetu, tunaomba ulinzi wako. Tunaomba damu yako, Jehovah, ikawa juu yao, Jehovah. Ukawaongoze, Jehovah, baba. Ukawahifadhi, Jehovah, my God Almighty. Ili Mungu wetu, Jehovah, wakoa baraka kwa wazazi wao, Jehovah. Tunakuabudu, tunakushukuru kwa kila hali, Jehovah. Mungu wetu, hatushukuli hili jambo, Jehovah, my God, likuwa la kawaida. Ya kwamba umetuleta kanisani mwako. My God and my Father, it is with a purpose, Jehovah, Redeemer. Na tunaomba, Jehovah, my God, hata tunapoingia this second phase, Jehovah, my God, wacha uwepo wako na nguvu zako zikawe juu yetu, my God. We want to break the spirit of religion, Jehovah God. Kuja kanisa tu kwa kawaida, Jehovah. Bali tunaomba Mungu wetu, baba, ukaongea na nyoyo zetu, my God. Ukatuinue katika kiwango kipya, Jehovah, my God. Ukatusaidia, my God and my Father, kulitii jina lako, Jehovah, kukuheshimu katika kila hali, kwa maana wewe ni Mungu mweza, Jehovah. My God and my Father, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajua ya kwamba ni mengi ambayo yametuzigila. Tunajua ya kwamba kuna shida nyingi, Jehovah, my God. Tunajihifadhi kwako, Jehovah, kwa wale ambao wanakulilia, Jehovah, kwa sababu ya shida fulani na fulani, ambao hawana chakula, malazi, Jehovah, na chochote. You are Jehovah Jireh, our provider. Tunaomba, my God, that you may provide to them. Wale ambao hawana amani, you are Jehovah Shammah, our peace, my God. We speak your peace, Jehovah God. Your peace that surpasses any human understanding, Jehovah God. And my God Almighty, because you are massive God, Jehovah, my God. And you are God who loves us, Jehovah God. And your love is abundant, Jehovah Redeemer. Tunaomba amani yako, Jehovah. Tunaomba upendo wako, Jehovah, kati yetu, Jehovah, my God. Kati ya sisi na wengine, Jehovah. Hata kati ya majirani wetu, Jehovah, my God. Na Mungu wetu, tunaomba ukatuhifadhi katika wema wako. Ukatuzingire, Jehovah. Ukatuepushe na maovu yote, Jehovah, ya mwovu shetani, Jehovah. My God and my Father, tunataka kukushukuru, Jehovah, kwa kipindi ambacho kilianza, Jehovah, 21 days of prayer and fasting, Jehovah. Tunataka kukushukuru, Jehovah, kwa wale ambao walikuwa katika hilo juma limepita, na hata wale wanaoanza juma kuanzia leo, baba, tunawakabidhi mikononi mwako. My God, ninaomba neema yako. I pray for your grace, Jehovah. Grace of prayer and fasting, Jehovah God. Ninaombea neema yako, Jehovah. My God, ninawazigira kwa damu yako ya Yesu Kristo. Mungu wetu na baba wetu, ukawakumbuke, Jehovah, baba. Tunajikabidhi mikononi mwako. Mungu wetu, tulinde, Jehovah, tuhifadhi kutoka na yule mwovu, Jehovah. And we cover ourselves with the blood of Jesus Christ, my God and my Father, our dear Redeemer and our Father. Hide us, Jehovah God. We want to declare, Jehovah God, that Satan has got no power over our lives. We are covered by the precious blood of Jesus Christ. Wash over us, Jehovah God. Hata kwa hii ibada, Jehovah, tamalaki, Jehovah, tamalaki kwa yule ambaye ananena neno lako, tamalaki kwa yeyote ambaye yako katika hiki kikao. Wacha neema yako ikatutoshe, Jehovah. Tuongoze kwa juma nzima, Jehovah, my God and my Father. Na ni katika jina kule Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Amina. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Tupe riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sasa ni wakati wa kusikiza matangazo tukitangaziwa na Dr. Raja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Jina langu ni David Karanja. Nachukua hii nafasi kusema Yesu ni mwema siku ya leo, ambaye ameniongoza paka sasa, ameniokoa, amenidumisha na kunifanya mmoja wake. Roho yangu inaendelea kumtumaini katika hii maisha ili aniongoze. Nachukua hii nafasi kwa niaba ya our parish minister Reverend Francis Jiroge na our chairperson Eudaris Wahome kuwakaribisha kwa hii kanisa ili Bwana Mungu atuongeleshe vile apendavyo na atubariki. Na tena nataka kutambua ya kwamba ni Sunday ya kwanza tukiwa namba kubwa kuliko hapo awali kuhudhuria ibada, na naona tumekuja ili tusikilize vile Mungu atatuambia. Kwa hivyo tunawakaribisha, na hata wale wanatazama katika runinga pia tunawakaribisha katika hii service ili Bwana Mungu akiongea aongee nasi sote. Na nikitaka kuuliza, kwa sababu labda kunaweza kuwa na mgeni, kama kuna mgeni anaweza tu kusimama ili tumtambue. Kama kuna mgeni, yani mgeni baina yetu, inaonekana kuna mgeni. Wacha tu appreciate mgeni wetu. Asante sana, karibu kwa hii church na Mungu akubariki tukiendelea kubarikiwa pamoja. Thank you. Tutaendelea kwa matangazo yetu kwa njia ya haraka, na niseme ya kwamba kwa sababu hatujakuwa pamoja kwa muda mrefu, wengi wetu tunakuja mara ya kwanza tangu kufungwa, na pia tumekuwa tukibadilisha kulingana na wakati. Mambo yetu ya order of service ama taratibu ya ibada, kwa sasa our first service ambayo ni English inaanza saa 1:30 asubuhi mpaka saa 3. Ibada ya Kiswahili inaanza saa 3:30 kwenda mpaka saa 5. Ya Kikuyu nayo inaanza saa 5:30 kwenda mpaka saa 7. Tuna service mpya ya youth ambayo ilianza hivi karibuni, inaanza saa 7:30 kwenda mpaka saa 9. Hiyo ni ya youth. Kuanzia siku ya leo tunayo church school, lakini hiyo church school ni ile asubuhi tu peke yake kwa sasa. Inaanza saa 2 mpaka saa 3. Lakini kama tujuavyo, kwa sasa ni watoto kuanzia miaka 6 ambao wanakubaliwa kuja kanisani. Kwa hivyo kama uko na mtoto ambaye amezidi miaka 6, church school imefunguliwa, lakini ni ile asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Wengine wetu tumefunguliwa kuanzia hiyo miaka ya 6 mpaka 65, ambayo ni mpya, hapo awali ilikuwa inafika 58. Kwa hivyo sasa we have a bigger number that is allowed. Kuna guidelines za ministry ambazo tumepewa, tunaendelea kujikumbusha tu. For example, mambo ya kuvaa mask. Naona tumevaa, lakini ni vizuri tuendelee kujikumbusha ya kwamba ni vizuri tuvae, na tuvae vizuri tukifunika mdomo na mapua. Hata tukiwa kanisani, hata tukiendelea katika ibada, ni vizuri tuendelee kuvaa vile ili tujiprotect, na pia to protect your neighbor. Na hata hiyo confidence, kupatia your neighbor that confidence, ni mzuri aone umevaa na umevaa vizuri. Hiyo ni muhimu sana. Na hata ndio wengine, hata wenye hawajapata hiyo confidence ya kuja kwa church, wajue ya kwamba church inatia maanani zile taratibu za ministry.
Kwa hivyo tuendelee kufanya hivyo. Kuna mambo ya kuosha mikono ama kusanitize, na umeona ya kwamba tumefanya hiyo taratibu yote kuanzia pale kwa gate. Kuna pahali mara mbili ya kuoshea mkono, na kuna pia sanitizing point wakati unapoingia kwa church. So usiogope, tumia hizo vitu, zimewekwa kwa ajili yako. Pia mambo ya social distance. Mambo ya social distance, kama mnavyoona hata katika kanisa, ndio tumekubaliwa namba kubwa kulingana na ile itatoshea kwa church. Sio kama vile tulikuwa tumekubaliwa namba ya 100, lakini pia ni vizuri tujaribu kutii hiyo social distance requirement. Na kwa hizi viti zetu, mtaona tumemark kwa hiyo label ambayo iko kwa kiti, ndio ina guide pahali unakaa. Na hata sasa ningeuliza uangalie kama umekaa kwa hiyo label, kwa sababu ni vizuri ukaa exactly kwa hiyo label, otherwise tutaanza kucompromise hiyo distance ambayo tunaambiwa. So tafadhali angalia, naona kuna wengine bado hawajakaa kwa hiyo label. Angalia kama umekaa kwa hiyo mark imewekwa logo ya church, hiyo ndio unatakiwa kukalia. Yeah, so that usiwe karibu sana na mwenzako. Tafadhali tuendelee kutii hivyo. Kuna mambo ya kuingia kanisani na kutoka pia, kuna mabadiliko. Kama mlivyoona, tuna registration, na ni vizuri tuendelee kuregister through our districts ili ile process ya kuregister pale ikuwe rahisi kidogo. Tunaingia tukipitia ile gate wakati tunaingia kwa church, tukiendelea kukeep distance. Tukifanya registration pale na kupewa hiyo card, unakuja nayo, unaonyeshwa pahali utakaa na deacon. Wakati unapokaa, hiyo card ni muhimu na inatusaidia sana kwa hiyo mipangilio. Kwa hivyo tafadhali hakikisha hiyo card imerudi kwa deacon ambaye amekuonesha kiti, so that next time tukue na card ya kutumia. So hata sasa kama inawezekana haujapatiana, tafadhali upatiane hiyo card ili ikue ya maana kwa next Sunday. Wakati wa kutoka, kwa sababu tumeingia na hii mlango main, tutatumia hizi milango mbili za side kutoka church. Tutatumia hizo milango mbili, lakini gate tutatumia ile. Hata kama utatumia hii mlango kutoka kwa church, tunatumia ile gate ya nyuma kutoka compound ya church. Tafadhali tushike hiyo ili tusicompromise hiyo distance na watu ambao wanaingia kwa next service. Na tukifanya hivyo tutabarikiwa sana. Kunayo maombi imeanza ya prayer and fasting 21 days na inaendelea kuanzia leo. Kuna nitasoma the next 1 week ili ujue pahali ambapo unashikilia. Leo 23rd kuna Thawabu District Partnership na Kona District. 24th kuna Evangelism Kayole West na Shalom District. 25th kuna Kanisani Bethany na JPRC. 26th kuna Mwangaza Church Choir na Bethsaida. 27th kuna Phase 3A Infield 2 Health Board na Kayole 1 District. On 28th kuna Amani District Church Education na Tumaini District. 29th kuna Phase 4-3B Christian Education na Sokoni District. Mambo ambayo tunaombea ni families, church, nation. In the families kuna unity, provision, God's provision, good health. Mambo ya church, spirit of fear, unity of body of Christ. Mambo ya nation, school children, health sector, hospitals, and specifically this pandemic. Mambo ya politics,
So tunapoomba tukumbuke hayo mambo yote, na kama hujajua ama hujasikia district yako ikisomwa ama group, tafadhali pia unaweza kulias na your leaders kwa group ama kwa district, ili tukumbushane na tusimamie. Na sio kwamba unaweza omba tu hiyo siku moja, ile siku ingine pia utajisikia unaweza kuomba, uko huru kufanya hivyo. Lakini yenye unasimamia, ni vizuri usimame in the gap. Bwana awabariki, tukiendelea kwa ibada. Asante Elder Karanja kwa matangazo mema. Wakati huu tutaalika Elder Esther Kimani tufanyishie imani ya mtume akiombea watoto na wanarika. Ifiwe, ni wakati wa kuombea watoto. Watoto, kuko na watoto ndani yetu. Watoto wakaweza kusimama. Watoto, kusimama mahali wako. Mahali huko usimame, mahali huko. Mahali huko usimame. Wana youth, tuko na wana youth. Kutoka 13 years to 35, tuko. Tusimame, wana youth. From 13 years to 35. Asante, na tukaweze kuomba. Tunalinua jina lako takatifu Mungu wa rehema, kwa kuwa umekuwa nasi Jehova Mighty Redeemer. Kuanzia asubuhi umetupatia uhai mpya Mungu wa rehema, ukatupatia mpaka nguvu za mwili Bwana na uzima wa mwili Mungu wa Israeli. Na diposa tuko mahala hapa Bwana tukisema ni asante Jehova Mighty Father, tukisema uinurue juu sana Mungu wa Israeli, ni kwa sababu wewe humbadiliki Jehova Mighty Father. Tunasema ni asante kwa vile tumerudi katika nyumbani mwako Bwana, tukikuja Mungu wa Israeli na kukuinua na kukuheshimu Bwana. Tunasema ni asante Mungu wa Israeli. Tuko na watoto wetu Bwana mahala hapa Bwana, na wengine wa Mungu wa Israeli wako katika nyumbani Mungu wa Israeli. Tuwakabidhi katika mikononi mwako Bwana, na ukaweze kuwalinda Mungu wa Israeli hata wakati huu Bwana hawako shuleni. Mungu wa Israeli, tunajua ya kwamba kuko na maneno mingi Mungu wa Israeli, yule muovu shetani anawaingilia Jehova Mighty Father. Lakini Mungu wa Israeli, tuwakuomba ukaweze kuwalinda Bwana, ukaweze kuwafunika na damu Yesu Kristo Mungu wa Israeli, na jina lako likasende kuinuliwa Bwana. Hata asante kwa wanayuzi Mungu wa Israeli, tunajua hata wao wengi wanasoma Bwana, na wako katika shuleni Mungu wa Israeli, wengi wako katika kazini Mungu wa Israeli. Tuwakuomba ukaweze hata wao kuwalinda Mungu wa Israeli, mahali popote wako Bwana ukaweze kuwafunika na damu Yesu Kristo Jehova Mighty Redeemer. Kuna wengine Bwana hawana kazi Jehova Mighty Father, tuwaombea kazi Jehova Mighty Redeemer, na diposa wakaweze kujiriga Mungu wa Israeli. Ni asante kwa vile wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Mighty Father. Wasingile na moto wa Roho Mtakatifu Mungu wa Israeli, wafunike na damu ya Yesu Kristo Mungu wa Israeli, wafisha mahala Mungu wa rehema, adui shetani hawezi kuwapata Mungu wa Israeli. Tunajua ya kwamba kuna wengine wameingilia hata pobe Mungu wa rehema, tuwakuomba ukaweze kuonekania Mungu wa Israeli, na jina lako likasidi kuinuliwa Bwana. Tunawapenda Jehova Mighty Father, hata wakati huu wako jumbani Jehova Mighty Father, tunawapenda kwa sababu it is a gift, oh mighty Father, you are given unto us, oh mighty Father. Ni asante wa mighty Father, tuwakabidhi katika mikononi mwako Mungu wa Israeli, waonekania Bwana, na jina lako likasidi kuinuliwa Bwana, na ni katika jina kule Yesu Kristo tumeomba kama tumeamini, amen and amen. Bwana Yesu wasifiwe. Naomba tusimame diposa tukaweze kukili imani ya mitume. Bwana Yesu wasifiwe. Sisi wote tukaweze kukiri, tunaongea, Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, mba mbingu na nchi, na Yesu Kristo, mwana wake pekee Bwana wetu, aliyeshukuriwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasurubiwa, akafa, akasikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa biguni, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu wa hai na wavu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi,
kiyama ya mwili na usima wa milele. Amen. Ni wakati wa kukaribisha Elder Andis. Naombea matoleo ambayo tutatolea Mungu tunapokuja katika nyumba ya Mungu na walio nyumbani. Karibu. Bwana asifiwe. God is good. Another time. Ya tuashukuru Mungu kuwaona nyote. Kuna wale walidegea hapo awali, kuna wale wamekuja. Tuashukuru Mungu sana kwa neema zake na fadhili zake ambazo zadumu milele. Sana sana tuwashukuru ninyi, mumekataa roho ya uoga na mkasema mnakuja nyumbani mwa Bwana. Bwana awabariki. Tuseme kama vile Daudi alisema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Bwana awabariki na azidi kuwatendea mema. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote nyote kwa vile mumekuwa mumeshikilia kanisa kwa fedha zenu na mali zenu hata wakati mgumu kama huu. Kuna wale hawajakosa kutoa fungu lao la kumi na hata zile zadaka za kawaida. Bwana azidi kuwabariki na kuwatendea mema, na tuzidi kushikilia kazi ya Mungu, na Bwana wa mbingu atawabariki. Wale wako nyumbani tutumie pay bill zetu, na hata wale tuko hapa kama kuna uwezekano utumie pay bill. Inakuwa inarahisisha kazi sana, kwa sababu hiyo pesa inaenda kwa bank na tunatumiwa, inaingia hata kwa rekodi zetu. Kwa hivyo ni vyema zaidi sorry, lakini kama haiwezekani, ni vyema tumeweka masaduku karibu na mahali huko. Tafadhali wale wako katika hiyo njia kwenda nyuma, musikuje mbele. Saduku lile liko karibu na wewe, uweke sadaka. Wale wako hapa mbele kutoka hiyo njia kukuja mbele, ndio tu watakuja. Na tukuje na taratibu. Wale wako mbele wakikuja, ukiona yule ako mbele yako amekuja, na wewe unainuka unamfuata ili tufanye hivyo. Wale tuko mbele tutaleta kwa hizi masaduku iko mbele, na hao tuko nyuma tutaweka kwa hizo masaduku ziko hapo. Tusimame ili tukaombee sadaka yetu. Twakushukuru Baba mwenye enzi, na twasema ni asanti kwa wema na fadhili zako. Kweli umekuwa pamoja nasi, umetuzigira na wema wako. Wewe ndiye umetupatia vitu zote, hata ile uhai tuko nao ni wewe umetupatia, na twashukuru. Leo tuko na zile zadaka fungu la kumi na hata zaka za kawaida zile tumekuletea Bwana, na twaomba ukasikubali ziwe siwe dhabihu inayokubalika kwako. Twakushukuru vile umeturejesha katika nyumba yako Bwana. Asanti kwa ile mipaka umeondoa kutoka watoto wa miaka sita mpaka wale tuko na miaka 65. Na twajua Bwana utaendelea pamoja nasi mpaka tutarudia kawaida yetu, kwa sababu wewe ni Mungu asiyeshindwa. Twakushukuru vile umepigania kanisa lako na utaendelea kutipigania, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sadaka yetu Bwana, na ukaashirie baraka zako. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wale tuko mbele tuanzie mbele, musikae. Wale wako karibu na saduku waweke, na wale wanafuata tufuate. Tufanye haraka kwa sababu muda sio mingi. Wale tuko nyuma hapo tuweke hapo kwa saduku ile imekukaribia. Lakini tafadhalini tutoke tukiangalia the social distance. Uinuke tu kama wale wako mbele yako wamekuja. Tuanzie na hao wako kati, tutakuja wale wako kando. Sasa tunaweza kuja wale wako pande hii, na wao wakuje mrete hapa mbele. He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Oh.
kuchukua Biblia zetu ndiposa tusomewe masomo mawili yameambatana. Masomo la kwanza litatoka katika Wafalme wa pili 2 kuanzia 19 hadi 22. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani na tuchangamke tukisalimia Bwana. Hata kama tumefunika midomo, Bwana yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tusiwe watu kama wamenyonga, watu wamedhafa, watu ambao wako na huzuni. Tuko katika nyumba ya Baba, nyumba ya Bwana wetu ambaye mpaka tufurahi. Hata kama tunapitia ya gani, Mungu ni Mungu. Nisikie, sijasikia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo at least hiyo ni mzuri, tunasikia kitu. Kama tumevyoambiwa, masomo yetu linakuja katika Wafalme wa pili kuanzia 2:19 hadi 22. Na anayewasomea ni Daniel Leyan. Kristo ni Bwana, ni rafiki wa maisha yangu. Wafalme wa pili 2:19 hadi 22. Nafikiri tuko pamoja, tuenda pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na inji huzaa mapooza. Akasema, nitaleta chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha aliyonena. Neno linaendelea. Taendelea kusoma neno la Bwana kutoka Timotheo wa pili kuanzia Timotheo wa pili 2 kuanzia 14 hadi 19. Second Timothy chapter 2 verses 14-19. Takayesoma naitwa Peter Ranji. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tutasoma. Wakumbushe mambo haya ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hawayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayali, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao itaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, waliokosa ile kweli, wasisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu
kadhaa wa kadhaa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na tena kila aliye alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Hilo ndilo neno la Bwana. Mungu alibariki. Mungu awabariki wasomaji wetu. Tutasimama ili tujiandae kusikia neno la Mungu ukiongozwa na wanasifa, wimbo ambao inatoka katika Tenzi 121, liko lango moja wazi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hili ni lango la ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango hili, tutatua mizigo, tuliochukua kwanza tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi ambao tumebaki kuwa mabaki wa siku ya leo, lazima tukamtukuze Bwana na tukamuinue, maana ametubakisha akiwa na sababu. Kwa hivyo zile nguvu ambazo uko nazo dakika hii na wakati huu ni za kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ziza kufanya kazi balibali ya bazo tunajitahidi kufanya. Maana kunao walikuwa na mipango na dakika hii na wakati huu hawamo. Kwa hivyo sisi ambao tumebaki, zile nguvu ambazo tuko nazo dakika hii ni za kushangilia, ni za kuimba, ni za kumuinua, ni za kumtukuza, maana yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unavyotumia nguvu zako, unavyokaa na kutumia nguvu zako za kila ama kila dakika, jua katika zile dakika unamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha ya Bwana asubuhi ya leo kwa kuwa mahala hapa Bwana amefikisha huu wakati.
Majina yangu ni Julia Waidi Moa Maina. Nimeokolewa na Kristo. Bwana amekuwa mwema, amekuwa tegemeo na nguvu zangu. Ubari huu hakika amefanya kazi juu ya maisha yangu. Sikujitahidi, hata sikufanya vyema, hata sikuwa mtakatifu, bali tu Mungu na rehema zake zimenifikishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukrani sana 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 kwake Mola hata kunifanya jinsi nilivyo siku ya leo. Hakika Bwana amefanya kazi juu ya maisha yangu. Niseme nina furaha sana Elder Alice kuwa mahala hapa, shukrani kwa Mungu kutengeneza huu wakati na ili tukaweze kusikia neno la Bwana, maana ndilo limetufanya tukawa hapa siku ya leo. Na tena Mungu hata kutufungulia ya kwamba sasa hii naangalia naona kanisa yote sasa viti vyote vinastahili kuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kumtukuza Bwana, maana nilikuja sasa tukiwa wakati tulikuwa tunafika pale, lakini sasa mikakati ambayo imewekwa na mahali ambapo tumefika, hakika tunaona Mungu akiadamana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shukrani zote zikamrudie Mungu akiwa juu biguni. Asanteni sana nyinyi ambao mnakuja. Sande ya kwanza nilisema ya kwamba maspies ndio waliingia kanisani ili wakuje wapeleleze na waangalie waone vile kuko, waende sasa wapeleke ujube, waambie wengine hata kukosawa kujeni. Kwa hivyo tumejua katika kanisa kuna wale ambao wanakuaga frontline spies, watumwa ambao wanatumwa, enendeni mkiona ni kuzuri mtuletee ripoti na sisi tutafua. Hebu uliza mwenzako, wewe ni mshirika ama ni mhusika? Amekwambia nini? Mshirika, mwambie abadilishe kutoka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie badilisha. Si nataka sasa tuongee leo, ni kuongea tunaongea. Mwambie badilisha kutoka leo. Badilisha. Maana washirika, ndio maana unaona zile viti eldari sasa na watu. Juu ni washirika. Lakini mhusika ndiye sasa ameketi kwa ile kitu imeketi. Bwana Yesu asifiwe. Washirika ni wale ambao wakati ambapo sasa tunaitanishwa na kanisa la Kayole PCA, mimi niko pale. Lakini wakati ambapo tunahitajika, wakati ambapo huu ni mgumu sana, wakati ambapo tunastahili kujitoa na kusimama katikati ya majaribu, mhusika anakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nililetwa na sijui amekaa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wako huko. Amen. Tuko hivyo, vijana wako huko. Juu sasa muda tuliona ni mrefu sana, tukasema endedeni mukakae na nyanya huko, at least mfundishwe katikati ya utofauti ya buzi na umbwa. Na kwa hivyo sasa wako huko. Tunashukuru Bwana. Tutasikia neno la Bwana. Tujiadae mioyo yetu ili tukasikie lile Bwana ametuandalia siku ya leo. Tusimame. Eleleza moyo wangu Bwana, eleleza moyo wangu Bwana, eleleza moyo wangu Bwana. Yesu uigi samehe moyo wangu Bwana, samehe moyo wangu Bwana, samehe moyo wangu Bwana. Yesu uigi vuja vuja moyo wangu Bwana, ya moyo wangu Bwana, vuja vuja moyo wangu Bwana. Yesu uhi Bwana. Hilo ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Samehe mioyo yetu ili ukaweze kupata nafasi. Vuja vuja mioyo yetu Bwana ili ukaweze kupata nafasi nasi siku ya leo.
Asante mfalme kwa neno lako. Na kwa sababu neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako mfalme ni mwanga katika maisha yetu ya kiroho. Tusaidie tukapate ufunuo mpya siku ya leo kupitia hili neno. Nasi tutakuinua, tutakuheshimu. Tutie nguvu, mfalme tuinue. Na hata mfalme mwema ukaweze kutupa hekima kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen, tuweze kuketi. Hili ni neno ambalo tumelisikia mara mingi likihubiriwa ama likienezwa na mashujaa wa imani ama mashujaa ambao wananena mambo ya Mungu. Kwa hivyo ni neno ambalo si mara ya kwanza kulisikia. Tunapoangalia hili neno tunamuona mtumishi wa Mungu Elia ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu, mtu ambaye alisimamia kazi ya Bwana sawa sawa ilivyostahili. Kwa hivyo tutakapoanza hapo juu ama the whole chapter of number 2, tunaona ya kwamba Elia ukafika wakati Bwana akasema sasa wakati wako wa kutoka ama kuacha watu hawa ambao umekaa nao wakati mwingi sana, ambao ni wana wa manabii na wengine ambao walikuwa watumishi. Sasa huo muda umeisha. Kwa hivyo sasa nataka uwaage ili utoke mahala hapa. Maana ninataka kukuinua. Ninataka kukuchukua juu. Na kwa hivyo Elia akawa anajiandaa. Na alipokuwa anajiandaa, Elia alikuwa a good mentor. Maana alikuwa na mtumishi wa karibu sana ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Na kwa hivyo Elia alipopata huu ujumbe ya kwamba Bwana atamchukua, alimshika Elisha na wakaanza safari. Ukumbuke wakati huo ambao wanamshika, walikuwa mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Gilgali. Walikuwa mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Gilgali. Kwa hivyo wakashika njia wakitoka mahali pale Gilgali wakielekea Betheli. Na katika safari ile Elia akawa anaongea na Elisha na anamwambia sasa nataka upate nguvu. Nataka uwe kijana ambaye atafanya kazi. Maana siku ambazo tumekaa na wewe, nimekufundisha, tumekaa na wewe, nimekuonesha njia. Kwa hivyo sasa nataka usimame. Kwa hivyo Elisha akawa na matatizo na akawa na maswali mingi sana juu ya Elia kumuasha. Na ilifika mahali katika ile chapter Elisha akamwambia Elia, mimi siamini ya kwamba unaenda. Utaniasha na nani? Maana tumekuwa na maisha mazuri sana. Tumefanya kazi hii na wewe na umekuwa ukinifundisha, umekuwa ukinionyesha njia. Kwa hivyo sioni kama utatoka mahala hapa na kuenda, maana mimi nitabaki upweke. Lakini Elisha akawa anamwagiza ama anamuuliza Elia, nina jambo moja nataka kutoka kwako. Kama utaniasha, nataka ukaniashie zile nguvu ambazo ulikuwa nazo. Ikawa dilo ombi la Elisha kwa Elia. Na walipokuwa wanaenda, ukumbuka Elia hangetoa maneno katika mdomo wake ya kweli kumwambia kwamba nitakuashia nguvu ambazo nilifanya kazi nazo. Ilifika mahali katika mto mmoja ama ziwa, na kukawa sasa wanataka kuvuka ile ngambo ingine ili waingie Yeriko. Na ikawa sasa wakiwa pale, mkumbuka wana wa Israeli na Musa walipotoka nchi ya Misri, walipofika katika katika ziwa, na ikawa ya kwamba sasa maadui wamewafuata na hawana njia ya kupotelea ama njia ya kutoka katika ngambo ingine. Kwa hivyo naye Elisha na Elia wakawa wamefika mahala pale wakitaka kuvuka Yeriko, na kukawa ya kwamba hakuna njia. Mungu akamwambia Elia, toa ile vazi ya juu. Toa ile vazi ya juu na iwikute ikawa kama mti ambao ulikuwa na Musa. Si tunakumbuka ile historia? Uikute, alafu sasa tena uigoge ile manji. Na kukawa na njia na wakavuka sawa sawa wakiwa Elia na Elisha. Nyumba yao kulikuwa na wana wa manabii watu 50 walibaki pale. Maana hao walipovuka ngambo ile walibaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nataka ili tufike mahali ambapo tumesoma siku ya leo. Walipovuka ngambo ile, Mungu akawa ako na sababu ama wakati umefika wa kumshukua Elia. Elia akamwambia Elisha, utakaponiona nikitoka hapa na kuenda biguni, utachukua nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
utakapo niona hivyo mimi nikienda, sitakwambia mimi kwa mdomo yangu ya kwamba chukua nguvu zangu, lakini utagawa zile nguvu ambazo nilikuwa nazo. Na wakawa wakiwa katika safari, wakiendelea, kukawa na gari ya moshi na farasi ambao walikuwa wanawaka moto, na Elia akachukuliwa na akaenda biguni. Elisha akabaki pale akililia Mungu na kumuuliza, Baba, Baba, hata Biblia imeandika maneno yale. Kwa nini umemuondoa mtumishi wangu? Sasa mimi nimebaki peke yangu. Nitafanya nini? Na Elisha akawa amebaki na akaanza safari yake sasa akiwa peke yake. Elia akaenda jinsi tusikiavyo kwa kitambu ya kwamba Elia alibebwa na akaenda hadi siku ya leo. Elisha akabaki pale. Elisha alipobaki, ukumbuke walivuka ziwa. Na zile nguvu ambazo zilikuwa na Elia, huyu Elia naye ndiye ametoka, ameenda. Kwa hivyo sasa ikawa ni shida, ikawa ni mahangaiko, ikawa hana la kufanya. Lakini akakumbuka ya kwamba mtumishi wangu Elia aliniambia nitakapomuona akienda, zile nguvu alikuwa nazo nami nitazishukua. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza safari ya kurudi ili avuke aende ngambo ambapo aliasha wale wana wa nabii watu 50. Na ukumbuke sasa zile nguvu ambazo zilikuwa na Elia anastahili afanye kazi nazo ili kuwa na njia katika ule mto ama katika ile ziwa ili aweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Shika hapa mpendwa. Elisha hakuwa na kusitasita. Elisha hakuwa na kuuliza kama kweli nimepata zile nguvu. Elisha hakuwa na mambo ya kujiuliza ama ni kweli hivyo niliambiwa na Elia. Lakini immediately Elisha alipoanza kufanya kazi na ile nguvu ambayo iliashwa, akaenda akaiwekelea kwa ziwa, kukawa na njia na Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe. Alipovuka ile ngambo akawakuta wale watu ambao waliasha ile ngambo ingine, na kufika pale akiwa peke yake wakaanza manunguniko, wakauliza, kwani mlienda mkiwa wawili? Kwa nini sasa umerudi peke yako? Kwani Elia mtumishi wako wako wapi? Wakawa na ile maswali. Wakamwambia Elisha, tupe nafasi tuende katika milima ambayo iko karibu, labda roho wa Mungu alimchukua akamweka katika ile milima. Lakini ole wao, wakapewa siku 3 na huyu Elisha ili waende katika milima tofauti wamtafute, lakini Elia akawa ameenda na ameenda. Elisha akiwa pale katika zile siku 3, wana wa manabii walienda, ndipo walikutwa na hawa watu wa Yeriko, mahali ambapo tumeanzia mstari wa 19. Biblia inasema akiwa pale, akiwa anagoja wana wa manabii warudi, wale ambao walienda kumtafuta Elia, akakutwa na watu wa Yeriko. Wakamwambia, mahala hapa ambapo tupo ni pazuri sana, hata wewe ukiangalia unaona ni pazuri, lakini Bwana Yesu asifiwe, maji ya mahala hapa hayafai. Maji ya mahala hapa hayafai. Wakawa wamejitoa, wakawa wameanza kusema mambo ambayo yanawasubua katika mji wa Yeriko. Sijui kama mnamkumbuka mji ya Yeriko. If you want to know about Jericho, read in Joshua chapter number 6 yote. Utajua ule mji vile kulifanyika na vile kulikuwa na watu ambao walikuwa wametoka na hata hawataki kusikia mambo ya Mungu. Na wakawa ni watoto waasi, watoto ambao walikataa kusikia maagizo kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo ukitaka kujua mji wa Yeriko ulikuwa nini, soma Joshua 6, itakuelezea na utajua vizuri. Kwa hivyo Elisha akiwa pale akasema, ndivyo nimesikia, enendeni mkaniletee chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, chombo kipya. Walipoingia hivyo akawaambia, tieni chumvi ndani ya kile chombo kipya. Mpendwa Mkristo, siku ya leo tumekaa mahali ambapo inchi ambayo ilikuwa nzuri sana, inchi ambayo haikuwa na corruption, inchi ambayo haikuwa na vifo, inchi ambayo ilikuwa watu walikuwa wanakaa miaka na miaka, inchi ambayo hakukuwa na mapooza, inchi ambayo ilikuwa inapendeza. Lakini mambo yalikuja yakabadilika. Elisha akawa amewatuma watu, enendeni muniletee chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutirenda ido iria goro.
tunataka chombo kipya. Na ukitazama hivyo hata siku ya leo, Kayole Congregation, unaweza kuona kuna watu wapya sana ambao wamekuja. Wale ambao walikuwa wakale wengine wako kazini saa hii tunaongea. Bwana akamwambia, Elisha akawaambia watu, enedeni muniletee chombo kipya. Chombo hiki ambacho kililetwa kikawekwa chumvi ndani. Elisha akamwambia, kama jinsi Bwana aishivyo, haya maji yatakuwa mema. Hii nchi haitakuwa na kifo tena. Huu mji hautakuwa na mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kristo, sijui ni wapi tulipotelea njia. Ya kwamba kama wakati ambapo tunahesabu hii miezi ambayo tumeishi na COVID-19, mambo yamebadilika sana. Maana sasa tunakuwa ni wakati wa kutia watu nguvu. Tunasahau ya kwamba tumekuwa katika nchi, tumekuwa katika mji ambao ulikuwa ni mji umekuwa na laana, mji ambao watu walijichanganya. Maana COVID ikikuja kuingia, ndio Biblia ilikuwa imetabaa. Bwana Yesu asifiwe. Nobody can stop. Ndio ilikuwa imewaka moto. Watu wakaanza matusi. Watu wakageukiana. Watu ambao tulikuwa tunawatumainia na kuwategemea, wakawa sasa wamebadilika. Na wakaanza kuliko waseme, sasa ni wakati wa kutangaza Yesu. Wakaanza nobody can stop reggae. Mji ambao ulikuwa umebadilika, umebarikiwa, ukabadilika. Na hapo ndipo hawa watu wa Yeriko wakawa wameona nguvu ambazo zilikuwa na Elisha. Wakasema sasa wakati umefika wa kubadilisha huu mji. Maana ni mji ambao unaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu yanaweza kubarikiwa. Familia zetu zinaweza kubarikiwa. Mambo ambayo yametuzingira yanaweza kubarikiwa. Lakini lazima tuwe na chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na chombo kipya. Na kile chombo lazima kitiwe chumvi. Sijui kama unaofunua wa Roho yake Mtakatifu ya kwamba ni lazima uwe na Yesu Kristo katika maisha yako. Lazima uwe na Yesu Kristo katika lolote ufanyalo ili uweze kumshinda shetani. Maji yakabadilika. Hatuwezi badilisha maisha yetu tukiwa hivyo jinsi tulivyokuwa. Na tuko katika ule mji. Mji ambao watu wamekuwa na mambo mengi sana. Mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hatuwezi. Kwa hivyo lazima tuwe na huyu mtumishi. Lazima tuwe na Yesu Kristo. Sisi hatutakibia kwa Elisha. Sisi hatutakibia kwa Elisha. Lakini tutakibia msalabani. Mahali ambapo hii damu ilitiririka. Damu yake Yesu Kristo ambayo itakuwa msaada wetu. Sisi hatutachukua chumvi katika familia zetu, lakini tunayo damu ya Yesu Kristo ambayo itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyaponya maji haya. Sijui kama umeyakunywa haya maji ya Yesu Kristo. Maji ambayo iliponywa zamani. Wakati ambapo Yesu alipitia majaribu. Wakati ambapo hakukuwa na tegemeo. Wakati ambapo hatukuwa watu ambao wangekubalika machoni pa Mungu. Yesu Kristo akaponya yale maji. Na ndio maana siku ya leo tunasimama katika madhabahu na kulitia jina la Yesu Kristo. Utakapo yakunywa yale maji, hakutakuwa na kifo. Utakapo kunywa yale maji, hakutakuwa na kuzaa mapooza. Angalia katika nchi yetu. Wakati wa kale, hakukuwa na mapooza ambazo tumeaona katika wanyama, katika watu. Maana hii maji, watu wote wamekunywa. Mpaka mifugo ambayo tunafunga. Siku hizi, unakuta ng'ombe inazaa mapooza. Mambo ambayo ilikuwa haionekani, haikuwa inajulikana. Lakini siku ya leo unakuta dama mdogo sana amezaliwa lakini hana mguu. Unakuta mbuzi ambaye imezaliwa haina macho. Katika maisha ambayo tunayakawa Kristo, wakati ambapo
unaanza jambo, jambo ambalo unafikiria litakusaidia ufike mahali, lakini ole wetu, linakufa ghafla. Wakapi ambapo katika familia tumejaribu kusimama, tumejaribu kutafuta mambo mengi sana, lakini ole wetu, inatoa mapooza. Ni kwa nini? Maji haifai. Maji ambayo tunayakunywa hayafai. Sijui asubuhi ya leo unakunywa maji gani. Sijui unakaa katika mji gani. Na huo mji unakaa, hatujui sisi. Labda wewe unaweza sema mji ambao ninakaa si mji wa Yeriko, ambao mji ni mji ambao ulikuwa watu ambao wamefanya makosa, dhambi. Mungu akawaondokea. Tafakari vizuri maisha yako. Mpendwa Mkristo, maji ambayo unayakunywa. Elisha akawaambia, maji yameponywa. Kutoka sasa na kuendelea, hakutakuwa na kifo. Wapendwa, ni wakati wa kusimamisha vifo. Maana sio kifo tu cha kawaida hiki ambacho tunajua ni cha mwili. Ni mambo mengi sana yamekufa. Maana upendo ulikufa. Amani ambayo tulikuwa nayo imekufa. Sasa tumebaki tu wakisema COVID inatupeleka juu, tunatupeleka. Hatuna ile imani ya kusema hapana. Maana nini? Kuna mambo mengi sana yetu yamekufa. Ushirikiano ambao watu wa Mungu walikuwa nao katika hiyo msimu wa COVID-19 ndio tumeelewa na tumejua. Maana mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunayafanya yamekufa. Sasa kile tunazaa ni mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunalo tumaini. Kupitia Yesu Kristo kuna tumaini. Maana maji yatakapokuwa mazuri, baada ya hiyo maji hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama na kumwambia Yesu Kristo, kumwambia Mungu, wakati umefika sasa, ponya maji Mungu. Ponya hii familia, ponya hii biashara. Ponya marafiki, ponya kanisa. Maana ni wakati ambapo maji yamekwisha kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, wakubushe na uwaonye mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunakubushwa? Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo, uwakubushe? Maana sisi wa Kristo, sisi wanadamu, ni watu wa kusahau. Watu ambao wanafika mahali tunaona tumetoshereka. Kwa hivyo kila wakati ni kukubushwa. Ndio maana tumo hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia uwaonye mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini alikuwa anamwambia hivyo? Alikuwa anawaonya kuhusu maneno ambayo ni ya bure. Maneno ambayo yanatoka katika vinywa vyetu. Maneno ambayo wale ambao wanayasikia yale maneno hawawezi kusimama kama Wakristo, bali wanavujwa mioyo. Uwaonye na uwakubushe. Siku ya leo tunaweza sema Mungu ametukubusha mambo mengi sana. Ametukubusha ya kwamba si kujitahidi kwetu tumeweza kufika mahali tumefika. Si kufanya kazi ambayo unaifanya imekuwezesha ukawa umesimama. Hata si kuzigirwa na watu ambao wako na nguvu, ama serikali ambayo iko na nguvu inakufanya siku ya leo uwe jinsi ulivyo. Lakini hata maana Mungu ametufundisha ya kwamba mimi Mungu, Mungu wa Israeli, ndiye hukufanya uishi, ndiye hukufanya kila asubuhi uwe jinsi ulivyo. Na ndio maana nimekupitishia katika janga, na hata wakati wa leo umo na umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kujionyesha kuwe umekubaliwa na Mungu. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ambayo yanaleta mapooza. Sijui kama tunajua maneno ambayo inatoka katika vinywa vyetu. Inaweza ua na iue watu 100 kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo yanatoka katika vinywa vyetu inaweza ua watu 100 within a minute. Na ndio maana
Paulo akamwambia, ili kati yenu kuziwe na mapooza, ili kati yenu kuziwe na vifo ambazo zimetokana na maneno yasiyo na maana, jiepushe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie sana wa Kristo, tukaweze kutoka kama jinsi Timotheo alikuwa anafundishwa na Paulo, na anaambiwa jihadhari na wao ambao huwa wananena mambo ambayo hayawezi kukusaidia, na wale ambao wanasikia hayo maneno hakuna msaada, hakuna kitu ambacho kinaweza wabadilisha. Kukatajwa watu wawili, Himenayo na Fileto. Bwana Yesu asifiwe. Abua pia mwenzako, Himenayo na Fileto. Hao ndio sasa ambao wanakuwa mstari wa kwanza wa kuvuja na kuua na kupooza. Kipawa tu kidogo kikianza kukua, Himenayo anaingia pale. Ukionekana umechaguliwa na sasa wewe unaendelea vizuri, kama jinsi tunavyo sasa endelea, na tumebakisha miezi kadhaa, tumebakisha ni mwezi mmoja, wacha tuita mwezi mmoja, tuanze uchaguzi wa kanisa, Himenayo anaingia pale wakiwa na Fileto. Hao ndio wanaambia watu kiyama imekwisha. Kwa hivyo sasa nyinyi kaeni jinsi mtakavyo. Washeni kuchugulika na mambo ya Mungu, maana kiyama ilikwisha pita. Bwana Yesu asifiwe. Himenayo na Fileto ambao wanaleta mapooza katika nyumba ya Bwana, katika nchi, katika maisha ambayo tunakaa, mazingira ambayo yametuzingira. Himenayo na Fileto ndio wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo linalo tumaini, linaleta tumaini katika maisha yetu, kutoka sasa maji yameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama Himenayo wako pale wakiwa na mwenzake Fileto, mimi sina haja na wao, maana hata kama maji yalikuja na yakawa hayaifai, maji ambayo tulikunywa ama tunakunywa kila siku, mambo ambayo tunayapita kila siku, jambo ambalo ni la muhimu sana, chombo jipya na chumvi na maji kutoka sasa haitakuwa jinsi ilivyo, maana maji yameponywa. Usitishwe na Himenayo na Fileto. Usitishwe na muda ambao umekaa umeona kama hauendelei. Usitishwe na COVID-19 ambayo imetushida sana, imetushika sana, mpaka tunasikia ya kwamba hakuna kuendelea, ni kama tuko tu mahali pamoja. Lakini ukumbuke ya kwamba unapofanya yale ambayo yanastahili kufanywa, maji yameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutakaa na COVID-19, tutayapita, ndio tutakaa nayo, lakini ukumbuke ya kwamba hata kama inatajwa na watu wanaambiwa pale, wale ambao wameenda na wengine ambao ni wagonjwa, maji yameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ambayo yanaambiwa na Paulo kwa Timotheo, Biblia inasema inaenea kama dodadugu. Dodadugu inaitwa dodadugu. Kiroda kia dira. Ile tuko geta kwa nage koyo. Kaimutea kuonane kio geki COVID-19. Sini kweli? Sidio hii dodadugu ambayo imekaa, imeenea, imeshika the whole world, na saa hii sasa ni mtu akisimama pahali pake, unaongea tu kuhuzu mambo ya dodadugu. Miongoni mwao, hao diyo sasa tunasema, na diyo wamezigira, kuna watu ambao wamezigira hili dodadugu. Diyo hao tunasema akina Himenayo na Fileto. Lakini usitishwe na hayo, maana jambo ambalo ni la kuinua mioyo yetu, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Abia mwenzako, wewe ni msingi imara. Despite kama tunakaa na COVID-19 ikiwa kama dodadugu, na Himenayo na Fileto ambao wanaleta maneno kado na kado, jambo ambalo ni la kufurahia, msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu. Kiza hapa. Bwana awajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awajua walio wake. Sijui kama wewe siku ya leo unajulikana na Mungu. Sijui kama wewe unajulikana na Yesu Kristo.
Swali langu ni hilo tu. Ili akuepushe na Himenayo na Fileto, ili akuepushe na hili doda dugu, ili akuepushe na mambo mengi ambayo yanaleta kifo na yanaleta kupooza, sijui kama unajulikana na Mungu. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Muhuri umetiwa. Maana huo ndio muhuri. Msingi ulio imara. Wapendwa wa Kristo, tumefika wakati ambapo msingi ambao umejengwa ndani yako ndio utakufanya ufaulu. Ndio utakufanya ukaweze kushinda. Si mambo ambayo yamekuzingira. Si marafiki, si watu wengi wa kanisa, si familia ambayo iko na nguvu, lakini msingi ambao utakufanya ukaweza kusimama ni wale ambao Mungu anawajua na wametiwa huu muhuri. Na muhuri ni upi? Kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke uovu huleta kifo. Uovu huleta mapooza. Maana uovu wa Yeriko ndio ulifanya ile mji ama ule mji ukawa jinsi ulivyokuwa. Lakini baada ya yote, tukiacha uovu na kutiwa muhuri, tukiacha mambo ambayo yanatufuata, ambayo yanaonekana ni mazuri sana machoni petu sisi, tuiache hayo. Bwana anatujua. Bwana ataandika majina yetu na tutakuwa watu ambao wanajulikana na Mungu. Tiwa muhuri siku ya leo. Mpendwa Mkristo, tiwa muhuri. Maana huo ndio utakufanya uwe na msingi imara ukaweze kusimama. Tusimame kwa miguu yetu. Naomba tukaweze kuchukua dakika mbili ili tukaweze kuabia Mungu. Mambo yangu mengi yalitiwa ama ilikuwa ikipooza. Mambo yangu mengi yameleta kifo. Katika maisha, katika familia, katika watoto, katika mambo hayo yote tunayajua. Lakini abia Mungu, jambo moja tu nalijua ni ya kwamba umeponya maji. Niponyee mambo yangu. Hatutaiba worship. Toa sauti mwambie Mungu, niponyee mambo yangu Bwana. Ponya mambo ambayo mfalme yameishi kuwa hivyo hivyo tu. Sioni kuendelea. Niponyee familia yangu. Ponya watoto wangu, ponya nchi yetu, ponya kanisa lako. Na utakapofanya vile, unitia msingi ambao utakuwa imara. Wewe ndio unajua mambo yako. Usione nikana kwamba yameenda vizuri. Tunaishi kupiga magoti na kulilia Mungu ya kwamba misingi yetu ikajulikane. Tukajulikane vyema na Mungu. Maana utakapojulikana, ugonjwa umekusumbua ni maji ambayo hayafai. Mambo mengi ambayo yametusumbua, lakini siku ya leo tumeahirifiwa na kitabu kitakatifu ya kwamba Bwana amesema ameponya maji. Bwana tunakushukuru. Asanti Mungu wa Israeli, maana wewe ni mwema. Asanti kwa neno lako ambalo linakuja likiwa lipya kila asubuhi na kila dakika. Bwana, mambo mengi yetu yametutoa majonzi. Familia zimetutoa majonzi. Watoto wametutoa majonzi. Biashara zimetutoa majonzi. Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Maji hayafai. Maji hayafai asubuhi ya leo. Bwana tunakulilia ya kwamba Bwana ukayafanya yakawe sawa. Ukayaponya maji haya mfalme mwema. Ili mfalme yasitoe mapooza. Yasitoe kifo mara tena. Katika kanisa lako, katika nchi yetu, katika familia, katika mazingira Bwana. Tunaomba yasitoe mapooza tena. Katika jina la Yesu Kristo. Lejesha amani Bwana. Lejesha amani katika kanisa lako. Lejesha amani na imani katika watu wako Bwana. Ili tukakufuate. Maana msingi wa imani, msingi wa imani ambao mfalme utatia ndani yetu. Bwana tutajulikana na wewe. Nazo sifa zote zitakuwa zako. Ombi letu la imani. Bwana tukikutarajia ya kwamba utatenda mambo makuu. Na utatubariki. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi. Labda umo mahala hapa, hujajuana na Yesu Kristo. Na ungetaka siku ya leo, aponye maisha yako. Aponye jeraha ambazo umetiwa. Umo mahala hapa siku ya leo,
hujajuana na Yesu Kristo. Wakati ni huu. Umefanya mambo mengi sana yakawa mapooza, yakatoa mapooza. Umefanya mambo mengi sana yakafa bila kutarajia, unakuta jambo tu limefunikwa. Wakati ni sasa. Mungu akaweza kukuponya. Mungu akaweza kuponya mambo yako. Umwa mahala hapa hujajuana na Kristo. Labda una jambo ungetaka tuombe. Inua mkono mahali upo. Tukaweze kuomba pamoja. Una jambo la muhimu sana ungetaka kuombea. Inua mkono mbele zake Mwenyezi Mungu. Hauinulii Mungu mtu. Hauinulii watu ambao wako hapa mbele, bali unainua kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu wa majeshi ni asanti, maana wewe si kama mwanadamu. Wewe si Mungu ambaye ni wa majira. Bali Mungu unavyosema unatenda na unatimiza. Kumbuka watu wako Bwana. Mahitaji yote mfalme ambao wamo nayo ndani ya mioyo yao. Bwana yote ninayaleta mikononi mwako. Wakumbuke asubuhi ya leo. Wainue Bwana wa majeshi. Walio wagonjwa ukawaponye. Mungu wa Israeli umenena na umetuahidia ya kwamba umeponya maji Bwana. Wacha hii maji ikatelemke katika maisha yao sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana unastahili. Pokea utukufu maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana na Bwana. Tumemalizia ibada yetu ya Kiswahili wakati huu. Na naweza omba Elder Alice akuje atumalizie na baraka. Mimi nilikuwa nawaongozea, naitwa Grace Jerigeshohi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Simame ili tukamalizie ibada, tupigie viongozi na hata mhubiri makofi. Na sisi tujipigie kwa sababu tulikuja. Tuona wema wa Bwana. Nikiangalia hivi naona kanisa limejaa pade huu. Na hata kule itajana hata kule juu. Si Mungu ni mwema. Nataka tushangilie Mungu wetu. Kweli amekuwa mwema na mwaminifu. Kwa kushukuru kwa wema wako. Wema wako. Na kwa kukea kukulani zetu. Tashukuru kweli Mungu wetu astahili sifa na fadhili zote. Tuwaona wema wa Bwana. Na kweli tutazidi kuuona. Bwana ametufanya mabaki ya wakati huu ili tutaona wema wake na tuzidi kushangilia. Mwenye alikuwa na imani ya shini, kweli ile tumepitia, kweli imeongeza imani yetu na twajua Mungu wetu kweli yaweza. Na tuendelee kutegemea huyu Mungu. Nataka kuwashukuru kwa vile mmefaa maski zenu vyema na tuendelee hivyo hivyo. Ukiona mwenzako hajafaa vilivyo, unamwambia afae maski yake vile ilivyo ili sisi wote tukae na utulifu katika nyumba ya Bwana. Ningewasihi tu tujaribu tu kukuja mapema. Unajua Kipresbyterian wakati neno inaendelea, hatufai tuwe tuna tuko na movement, lakini kwa sababu watu wengine wanakuja wamesherewa sana na lazima waonyeshwe mahali ya kukaa. Unaona hata wakati neno inaendelea kuna movement. Tafadhali na waomba, Mungu ametupatia nafasi nyingine, washeni tusishelewe kuja nyumba ya Bwana. Si tunaomba, tumeona nyumba ya Bwana inaweza fungwa na tukose kuja. Tukuje mapema jameni, kwa sababu ni Mungu wetu ametupatia nafasi nyingine. Ile sheti ulipewa, kale gate pass ile ulipewa, usiende nayo tafadhali. Kama kwa
lison moja ama ingine umeketi nayo, tafadhali upee deacons. Tukitoka tutakutokea hizi milango za kando kando, lakini sisi wote tutafuata hii geti ya Nakule ili wale wanaingia waweze kuingia. Tafadhali kusiwe mtu anatokea geti ile, kama uko na gari ama uko na miguu tupitie hii geti ingine ili turuhusu wengine waweze kuingia. Twawashukuru kwa vile mmekuja, na sana twawashukuru vile tumeendelea na maombi tulianza, maombi ya kufunga na kuomba wiki sasa inayokuja kuisha, na tutaendelea. Tafadhali kama ujui mahali unaombea, uongee na diko nama heoda wako ama group leader ili tuelekezwe. Na kama unaweza kuomba zaidi ya zile siku zimepeanwa, itakuwa hata ni mzuri sana sana. Tuendelee na kuomba na kushukuru Mungu. Washeni tuombe ili tukamalizie. Tukushukuru Mungu wetu na Baba wetu. Ni asanti kwa neema zako na rehema zako. Asanti kwa kutupatia nafasi lingine kwa kuja katika nyumba yako Bwana. Hatushukui hii ikiwa jambo la kawaida Bwana. Tumeona mambo na tumepitia mengine ile hatujawahi fikiria. Lakini kwa wema wako Bwana umeturejesha, na twasema ni asanti. Hata kwa wale hawajarejeshwa kwa sababu ya ile kifungo imewekwa kwa miaka, twajua na tuko na tumaini siku inakuja wakati sisi wote tutarejea na tutaendelea kukushukuru na kusema wewe kweli ni Mungu wetu. Twaendelea kujikabidhi mikononi mwako kwa sababu vile umeongea nasi kwa kupitia neno lako, kweli unataka kuponya maji yetu, unataka kuiponya, na kweli umeiponya kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwenye nguvu. Twasema ni asanti kwa wale wamekuwa akiomba ilo wiki iliyopita Bwana, kwa kufunga na kuomba Bwana. Twajua umesikia yale maombi yote tumeelekeza kwako. Wale watashukua hili nafasi kutoka leo kuendelea mpaka Sunday ijao, twaombea neema yako ukawe wa kuwashika na mkono wako. Roho Mtakatifu katufundisha jinsi ya kuomba, kwa sababu Yesu alituashia wewe ukiwa mwalimu wetu na msaidizi wetu. Bwana, wabize maombi yetu yote ukayapokea na ukayajibu kulingana na ukuu wako. Uende nasi Bwana, ukatulinde na yote maovu ya yule mwovu shetani, ukatuzingira na wema wako katika hii wiki tumeanza, na tutaona kweli ukitushidania. Twaomba neema ya kumalizia mwezi huu wa Agosti Bwana, ukatushike na mkono wako wa nguvu, mkono wa rehema na wa neema. Twajiashiria mikononi mwako tukisema kweli wewe ni Mungu wetu na hatuna mwingine ila wewe. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na sasa neema Mwenyezi Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukawe nasi sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki na watende mema. Praise team. Shika rafiki
time.